Usikimbie, usikimbie. Usikimbie sasa. Sasa. Ese, sikiliza sasa. Kwa hiyo nimekuuliza swali. Unahisi majaji wamekosea au wewe ndio umekosea? Ngoja niongee naye wanangu au vipi? Wewe unahisi majaji wamekosea au wewe ndio umekosea? Ngoja taratibu, ngoja tuongee naye taratibu. Babu, kwa hiyo ngoja mimi nataka nikuulize hivi. Wewe maoni yako unataka watu wafanyaje ili wewe ufurahi? Unajua nini kaka mtu imara? Hakuna mtu asitaka kujifunza. Hakuna mtu asitaka kuwa na fikra chanya. Hakuna mtu asitaka kuwa na uthakili wa moyo. Hichi kitu mimi na uthakili wa moyo. Kama utaamini mimi nimesali safari sala tano. Ushanifahamu? Ili mradi nije kuonyesha uwezo wangu hata kama nimekosa lakini. Ngoja ulijiandaa. Akia Mungu si mwizi hapa zote nazo mpaka ida zote tano nazo. Ida tano nini ni sala zile? Acha hiyo sawa, kwanza nimeenda na gia moja sawa. Kama nimeenda kusema kwamba it means wazi wa Kipemba wanagubu, ushanielewa? Hilo gubu lao kwa maana kwamba mimi wananikunjia nikamwaga baba nenda zangu Maka. Ushanifahamu? Hasa kwenda zangu Maka akapata salamu za rambirambi kwamba mimi nimefariki. Ushanifahamu? Sijamaliza hiyo story ndo nakuelezea ili kama wewe ungeweza ku attractive nayo. Hii hapa wanaiona sasa hivi, ndio maana mimi nimekupa chance hii hapa. Ushanifahamu? Sasa mimi nimekapua salamu kwamba mimi nimefariki, kama kwamba mimi nimefariki, yeye anatakiwa ashukuru. Mwanae kafariki wapi? Saudi Arabia. Ushanifahamu? Unajua wazee wa Kipemba gubu lao akasema tumkusudi entwenko kwa ukantulia kenda nchezea Mungu nyuma ninkwe asife. Cheka tu Comedy Search.